Habari za Jumamosi ya leo mwana SNS popote pale ulipo, karibu tena katika mkusanyiko wa habari zilizojiri kuhusiana na vita vinavyoendelea kati ya Israel na Marekani dhidi ya Iran. Kamanda mwandamizi wa kijeshi wa Iran amesema vikosi vya nchi hiyo vinawinda ndege za Marekani kwa kutumia mbinu na vifaa vipya. Kauli zake zimekuja baada ya ndege mbili za kijeshi za Marekani kudunguliwa siku moja. Jana ndege ya kivita jeshi la anga la Marekani aina F-15 ilidunguliwa juu ya Iran, huku ikiwa bado rubani mmoja hajapatikana, wakati ndege aina ya A-10 Thunderbolt 2 ilipigwa na kuanguka muda mfupi baada ya kuondoka katika anga ya Iran. Brigedia Jenerali Alireza Elhami, kamanda wa kituo cha pamoja cha ulinzi wa anga cha Iran, alisema kupotea kwa ndege hizo za Marekani ni matokeo ya mbinu, matumizi ya vifaa vya kisasa na ubunifu katika mifumo ya ulinzi wa anga ya Iran, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali IRNA. Elhami hakutoa maelezo zaidi kuhusu ubunifu huo. Hili limesababisha mkanganyiko na mshangao kwa adui, alisema. Ndege ya F-15 ndio ndege ya kwanza Marekani yenye rubani inayojulikana kudunguliwa juu ya Iran katika mgogoro huu. Kupotea kwa ndege hizo Ijumaa hii kumeifanya idadi ya ndege za kijeshi za Marekani zenye rubani zilizoharibiwa katika vita dhidi ya Iran kufikia 7. Matukio haya yanaonyesha kuongezeka kwa makali ya mgogoro huo na hatari zinazolikabili jeshi la anga la Marekani katika eneo hilo. Kwa mujibu wa taarifa zilizopo, ndege 3 za kivita aina ya F-15 ziliangushwa tarehe 2 Machi katika tukio la Friendly Fire lililohusisha mifumo ya ulinzi ya anga ya Kuwait juu ya anga ya Kuwait. Wafanyakazi wote 6 wa ndege hizo walijirusha kwa parachuti na kuokoka salama. Waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisema baadaye kuwa marubani hao walirejea kazini na kushiriki katika mashambulizi dhidi ya Iran. Tarehe 12 Machi, wafanyakazi 6 wa anga wa Marekani waliuawa wakati ndege ya kujaza mafuta angani aina ya KC-135 ilipoanguka nchini Iraq. Jeshi la Marekani lilisema ndege hiyo haikudunguliwa na adui wala kwa makosa ya kirafiki, bali ilihusika katika tukio na ndege nyingine wakati wa Operation Epic Fury. Ndege ya pili ilitua salama. Baadaye tarehe 27 Machi, ndege ya ulinzi wa anga aina ya E-3 Sentry iliharibiwa ikiwa ardhini wakati wa shambulio la Iran kwenye kituo cha anga cha Prince Sultan nchini Saudi Arabia. Ripoti zilisema wanajeshi wa Marekani wasiopungua 10 walijeruhiwa katika shambulio hilo, huku kukiwa hakuna kifo kilichoripotiwa. Ndege ya kujaza mafuta ya jeshi la anga la Marekani pia iliharibiwa. Aidha, mwezi uliopita ndege ya kivita ya Marekani aina ya F-35 ililazimika kutua kwa dharura katika kituo cha kijeshi cha Marekani Mashariki ya Kati baada ya kupigwa na kile kinachoaminika kuwa mashambulizi ya Iran, kwa mujibu wa vyanzo viwili vilivyofahamu tukio hilo. Wafanyakazi wa Iran wanachimba mashimo ya chini ya ardhi, yani bunkers, yanayohifadhi makombora kutoka kwenye vifusi na kuyarejesha katika matumizi saa chache baada ya kushambuliwa na Marekani na Israel, kwa mujibu wa ripoti za kijasusi za Marekani zilizonukuliwa na gazeti la The New York Times. Tathmini za kijasusi za Marekani zinaonyesha kuwa Teheran imehifadhi idadi kubwa ya makombora na mifumo ya kurushia inayohamishika na zimeibua mashaka kuhusu kiwango ambacho Washington imefikia katika lengo lake la kuharibu uwezo wa makombora wa Iran, ripoti hiyo inasema. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, Washington haiwezi kuwa na uhakika ni mifumo mingapi ya kurushia makombora imeharibiwa kwa sababu Iran imetumia vifaa vya bandia, yani decoys. Wafanyakazi wa zimamoto wamesema wanafanya kazi kuzima moto uliosababishwa na kombora la ballistic la Iran lililoanguka katika eneo la viwanda la Neot Hovav kusini mwa Beersheba. Baada ya kufika eneo la tukio, zimamoto waligundua moto na wanafanya kazi kuuzima pamoja na kufanya upekuzi. Kufikia sasa hakuna majeruhi wanaojulikana na hakuna dalili ya kuhusika kwa vifaa hatarishi, huduma ya zimamoto na uokoaji ilisema. Jeshi la anga la Israel limesema lilishambulia maeneo ya ulinzi wa anga na vituo vya kuhifadhi makombora wakati wa wimbi la mashambulizi ya anga mjini Tehran Ijumaa hii. Jeshi la Israel IDF limesema shabaha hizo zilijumuisha maeneo kadhaa ya ulinzi wa anga, ikiwemo moja la jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, ambako makombora ya kupambana na ndege yalikuwa yamehifadhiwa. Jeshi la anga la Israel pia lilishambulia kituo cha kijeshi kilichopewa jukumu la kulinda vituo vya utafiti na maendeleo ya silaha vya utawala wa Iran, kwa mujibu wa jeshi hilo.
Aidha, IDF ilisema ilishambulia kituo cha kuhifadhi makombora ya ballistic pamoja na eneo la uzalishaji wa silaha, utafiti na maendeleo. Shambulio la drone la Iran dhidi ya ubalozi wa Marekani nchini Saudi Arabia mwezi Machi lilisababisha uharibifu mkubwa zaidi kuliko ilivyotangazwa hadharani, gazeti la The Wall Street Journal linaripoti likinukuu maafisa wa sasa na wa zamani wa Marekani. Katika shambulio la usiku wa Machi 3, droni 2 za Iran ziligonga eneo la ulinzi mkali ndani ya ubalozi huo ambako mamia ya watu hufanya kazi mchana na kuharibu vibaya ghorofa 3 ikiwemo kituo cha CIA, kwa mujibu wa maafisa wa sasa na wa zamani pamoja na watu wanaofahamu tukio hilo. Shambulio hilo lilisababisha moto uliodumu kwa nusu siku na kusababisha uharibifu usioweza kurekebishwa katika sehemu za jengo hilo, mtu mmoja alisema. Maafisa walisema kama ubalozi huo ungeshambuliwa wakati wa saa za kazi, ungeweza kusababisha vifo vingi. Milipuko mikubwa imesikika mjini Beirut, mwandishi wa AFP amesema, huku jeshi la Israel likisema limeanza kushambulia miundombinu ya Hezbollah katika mji mkuu wa Lebanon. Mwandishi wa AFP mjini Beirut alisikia milipuko takriban miwili ndani ya nusu saa na kuripoti moshi ukifuka kutoka moja ya maeneo hayo. IDF ilisema kupitia Telegram kuwa imeanza kushambulia maeneo ya miundombinu ya Hezbollah mjini Beirut. Vyombo vya habari vya ndani viliripoti mashambulizi mawili katika vitongoji vya kusini mwa mji huo. Shirika la habari la Tasnim la Iran limeripoti kuwa masomo ya vyuo vikuu nchini Iran yatarejea kote nchini humo, lakini yatafanyika kwa njia ya mtandao. Wizara ya Sayansi na Teknolojia ilisema utaratibu huo mpya utaendelea hadi itakaporipotiwa taarifa nyingine. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limekanusha kuhusika na shambulio la drone dhidi ya ubalozi wa Marekani mjini Riyadh tarehe 3 Machi, likidai lilitekelezwa na Israel. Taarifa hiyo imetolewa baada ya gazeti la The Wall Street Journal kuchapisha ripoti ikisema shambulio la Iran lilisababisha uharibifu mkubwa kuliko ilivyotangazwa na mamlaka za Saudi Arabia. Gazeti hilo lilisema kuwa ingawa Wizara ya Ulinzi ya Saudi Arabia ilieleza kuwa kulikuwa na moto mdogo na uharibifu mdogo, kwa hakika moto huo uliwaka kwa saa kadhaa na kusababisha uharibifu mkubwa. IRGC ililaani ripoti ya gazeti hilo na kudai kuwa shambulio hilo halihusiani kabisa na vikosi vya silaha vya Iran na kwa kuzingatia mkakati wa Israel katika eneo hilo, ikisema hakika lilitekelezwa na Wazayuni. Taarifa hiyo pia ilizionya nchi za Kiislamu kuhusu uchochezi wa utawala wa Israel katika eneo hilo na kusema ni muhimu kwa majirani zake kubaki waangalifu dhidi ya nia ya uchochezi ya muungano wa Marekani na Israel ya kuvuruga na kuharibu eneo hilo. Jumla ya wanajeshi 365 wa Marekani wamejeruhiwa tangu kuanza kwa vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Pentagon. Idadi hiyo inaonyesha jeshi la nchi kavu ni wanajeshi 247, jeshi la wanamaji 63, Marines 19, jeshi la anga 36 na idadi ya vifo imebaki kuwa 13 kwa mujibu wa takwimu hizo. Mabaki ya kitu kilichodunguliwa angani yalianguka kwenye sehemu ya mbele ya ofisi ya kampuni kubwa ya teknolojia ya Oracle mjini Dubai, ofisi ya vyombo vya habari ya serikali jiji hilo ilisema Jumamosi hii. Hakuna majeruhi walioripotiwa katika tukio hilo lililoelezwa kuwa dogo. Oracle ilikuwa miongoni mwa makampuni 17 ya teknolojia ya Marekani ambayo IRGC ilitishia kuyashambulia mapema wiki hii iwapo mashambulizi ya Marekani na Israel yangeua viongozi zaidi wa Iran, kwa mujibu wa shirika la habari la Fars. Mwanzilishi mwenza wa Oracle, Larry Ellison, ni mshirika wa rais wa Marekani Donald Trump, ambaye mwezi uliopita alimteua Ellison katika baraza jipya la washauri wa rais kuhusu sayansi na teknolojia. Na shambulio la hivi karibuni la bomu linalojitawanya cluster bomb la Iran limesababisha jengo kuporomoka sehemu katika mji wa Ramat Gan, kwa mujibu wa huduma za zimamoto na uokoaji. Aidha, laini ya umeme yenye voltage kubwa iliharibiwa katika shambulio hilo huko Rosh Hayain na kusababisha kukatika kwa umeme katika baadhi ya maeneo ya mji huo, manispaa yake